Tamani alikuwa na wivu, sababu ndege huwa hawana meno. Alitaka mdomo uliojaa meno, yatakayo waka kisema neno. Akaomba omba, oh ewe mwezi, nipe meno, tena yaje upesi. Sasa tamani hana tena wivu, oneni kwenye mdomo. Ana mdomo uliojaa meno, yanayo waka akisema neno. Tamani, unafanya nini? Oh, nakula pipi. Unataka? Mistaki, umesahau tulivyoongea? Oh. Una meno sasa, inabidi uyatunze. Hutakiwi kulakula pipi, zina sukari nyingi sana. Oh. Na sukari husababisha meno kuoza. Oh. Hasa ya kwenye pipi, biskuti, hata kola. Ukila mara moja moja sio mbaya, lakini ni bora kula vyakula ambavyo ni vizuri kwa meno. Oh, kama nini sasa? Kama jibini, mtindi, na vingine vyenye vyenye calcium. Lakini hatuna jibini wala mtindi hapa msituni, unajua. Kweli, ila kuna vyakula vingi vyenye afya. Kama maepo, machungwa, mapapai, na maembe. Nitakula maembe, embe, nitakula embe. Haya. Asante fikiri tamu. Sijali besti. Fikiri, vipi besti? Unataka embe lingine mongo? Nini? Mimi sina meno mwenzio.